Ah, Pemba. Kusema za kweli tangawizi umetia viungo inanikumbusha nyumbani kabisa. Hivi wewe mwanangu ni Mpemba wa wapi? Mimi nyumbani msikitinga mia. Bwana, wewe msikitinga mia mtoto wa nani pale? Mimi mtoto mzee Masudi. Ukifika pale hata kama kuuliza mtoto mdogo mimi, anakupeleka mpaka nyumbani kwa mzee Masudi. Basi mie pale Pemba ukifika kuna sehemu moja inaitwa Mkunguni. Mkunguni ukifika pale wewe kaumuulizie mzee Saleh ana kijana wake mkubwa wa Kiarabu yuko Kigamboni anaitwa Omari. Omari Saleh. Sasa mie pale ndo kwetu kabisa. Oo. Basi tuna si safari tu moja si tupanda boti moja, au sio? Kabisa kabisa, familia si. Ni moja yani ni ile ile mpaka nyumbani. Bwana wa nyumbani kabisa. Hakuna raha inakupata ukiwa mbali na nyumbani kwenu alafu ukakutana na mtu mnatoka maeneo jirani. Ah, najisikia raha wallahi. Umenipa ghadhabu juu ya hii habari. Nyie mnakunywa kunywa hizi tangawizi nyie watu wa bara mnaelewa manake mnajinywea. Waga sisi tunakunywa tu kwa sababu tamaduni za wazee wetu walikuwa wanakunywa. Hatujui na maana gani na utaratibu gani. Hatujui. Kwa nini na maana gani? Hii ina maana kubwa hiyo sio mtu anakuja kunywa. Ah. Tafute kesho saa 7. Kesho saa 7 nitafute peke yako nikueleweshe. Hata kama hukumpata huyo, njoo nitaje mpaka nyumbani mimi nitakushughulikia ni vizuri. Sawa, ina shida na kushughulikia. Lazima muelewe, sio mnajinywea nywea tu, vitu vingine vina tafsida. Kwa sisi watu wazima tunaelewa kwamba ukipata tangawizi muda fulani mpaka muda fulani, tafsiri yake ni kwamba kuna jambo A B C D. Ebona, tuache kuzunguka zunguka, kuna jambo unalo ile unanificha. Alafu wewe ndugu yangu kabisa. Baba tafadhali bwana. Mimi na kitu mimi? Pemba. Mimi nayo nataka kukufichana, ukifa hapa mimi nakubeba mpaka nyumbani. Nikifamia unanibeba mpaka nyumbani. Mimi sina kitu bwana. Nina kitu gani? Ah, Pemba. Unajua bwana. Mpaka niseme vijana wanisikie hawa. Sikilize mzee bwana. Pemba mpaka mtu. Mimi na kitu mimi. Ushaelewa bwana, umeelewa vizuri. Bwana tiasi waseme na jambo gani bwana? Naelewa bwana. Acha masiara. Ah, kuna sehemu mimi leo naenda alafu najua habari vijana wamenipa habari zako. Una lile jambo ambalo limekatazwa la udongo wa Kongo. Ah, wewe unataka utaka kimbunga, nishakufahamu. Utaka kimbunga mbi. Mimi kuna ule udongo kutengeneza kwenye mapaja ule. Watu wanatengeneza kwenye mapaja mpaka vinyo ule vinatoka tu. Hapana, mimi nazungumzia ile ile vumbi. Sasa mimi na ule udongo hasili ile vumbi lenyewe. Ile ile. Ndio nataka wewe. Unakaona kazi nzito leo eh? Ngaie basi mambo yasiwe mengi alafu utakata kwenye bili yangu hiyo 5000 ndio kupo utakata na za jamaa hapa. Bwana mimi msinikose bwana wala udongo bwana. Nyenye njoni kesho mambo kimna yajua lakini. Kaka kidogo katika test na mimi bwana. Sikiliza uje nimpe huyo yeye kesho njoni. Alafu mimi ndio ndapa majibu kama kweli wenyewe. Sawa ita tabu. Ndio wenyewe udongo ndio pigwa marufuku. Hivi mwanangu na yeye kijana mzima una damu inachemka. Unataka vitu kama hivi ubusti? Kwa basi jishikilie bwana. Sio kwamba sisi tunatumia vitu kama hivi sio wazima. Ndio. Ni mazima na nguvu zetu lakini dio. Hata gari nawe kwa honi. Sasa. Na ina mungurumo kwamba mtu anajua ile ni gari lakini unaongezewa kijihoni pale. Lengo lako mimi ni shaujiona kukomesha. Unataka kukomesha. Jamani, mimi naenda na nyumbani hapa. Basi sawa kesho baadaye okay. Nimekaa hapa mguu kama umepata henga kidogo. Kukomeshe bwana. Sawa ina shida basi. Haya. Mimi nitabaki nao hawa. Tena na nyumbani ndo badala zao. Usinikose basi ndugu yangu. Ngo kazi nimezoweza. Ah, shee. Mimi na mimi kazi yangu mimi kunyanyua ile magala yaliyo juu ya mawe yale. Chuma mimi nimevaa boxer tu, alafu anaulizia mafuta. Mafuta? Hii, yani usiku mafuta, mafuta yanapanda yo, yanashuka. Ah. Sasa asemi mafuta ina gani? Asemi mafuta ya kula, asemi mafuta ya nazi, asemi mafuta ya alizeti, yani asemi mafuta ina yote asemi. So kila mafuta yanapanda ndugu yangu, petroli inapanda na kushuka, unajua hiyo. Mafuta ya kula yanapanda na kushuka, unajua hiyo. Lakini asemi mafuta ya aina gani? Alafu mtu mbili tu, chuma nimekula boxer. Wawili tu. Nakupa saa kubwa kuliko hiyo. Alafu anakuoma zaina hizi? Mbili. Anakuoma sauti ya chini na ya juu. Ya chini ya nyao. Nyao, nyao. Ya juu ya simba. Sasa pale mimi naupata wasiwasi. Likaja likaamka lile dude sasa. Sana kuua huyu. Alafu tu waseme, kwa nini kusema muda wote? Wewe una akili timamu, kwa nini kusema muda wote? Tayari nishazulika babangu. Nisikilize. Iwe inabidi asepe. Awi. Mimi nimeshaanza kupata picha mjerumani.
yule atakuwa na ndoto za alteza. Manamba, ujewe na kuliaga vitu serious, alafu mwisho wa siku unaleta masiala. Asamba tutateza na kuja vipya. Sikiliza acha mapepe. Nitakwambia cha kufanya. Niachie mimi. Sawa, haina shida. Vipi shoga yangu? Maana niko nakufuata huko huko. Haya, kuna nini tena? Shoga yangu na taarifa mpya. Shoga yangu nimepata danga jipya. Unajua danga jipya mixo linavaa msuli. Mishati mikubwa shoga yangu kama nani ya ubunge au diwani dada. Upo. Ila yule nimeambiwa na Aisha, yule ni shemeji yako. Kwa hivyo basi, nataka uniambie hivi mzima kwa maana huku unaona kama asi huku chanya simuelewi, afu sijui ni mweke fungu gani nachanganyikiwa. Haelini huyo mpenda pesa kama umezaliwa nazo ya mtoto. Ni kweli shoga yangu hata waje kudanganya, yule ni shemeji yangu kabisa. Na akili zake timamu. Kama mmeelewana luka naye shoga yangu. Ana hela kweli, biashara kwenda kule kukopa shoga yangu, na nijua timbili langu. Nitakuja huko kwa bwana wako. Hela yangu italipwa. Sikia nikwambie hili ni cha kukushauri. Kabla haujaonana naye huyo bwana misuli kwanza. Elewaneni ndio mfanye mambo yenu. Lakini mimi na bwanangu hata yatuhusu shoga upo. Kumbe unaogopa eh? Unanijua, hujanisahau eh. Basi usijali shoga yangu. Wacha niende hiyo jioni nitakutana naye, alafu kesho tukikutana nitakupa mwafaka, nitakupa jibu. Maana alikuwa anajitapa na hela na nini, tukapimane uwezo wangu. Hela zake na uwezo wangu. Mshindi atajulikana baadaye. Ni wewe. Ni babu. Wewe ndo kamjibu bwana wako mimi. Kazi njema.